Nilipata ulemavu nikiwa kama na miaka 8-9. Nilipata ajali ya kwenye treni 2019 mwezi wa 5 nikapata mashindano kwenda Kenya ya pro table. Huko hivi alafu unaonekana unapenda kikitu na vile vile ni mlemavu lakini bado unapigana, hujali kwamba unacheza na wazima, kwamba bado unapambana. China kuona vile akasema hapana, haiwezekani mtu kama huyu unaonekana anafanya hichi kitu. Kwa nini na sisi tusionyeshe kama tunajali uwepo wake? Kweli wakawa wameongea na Wakenya. Wakenya wakaongea na mimi. Basi nikapata nafasi ya kwenda China. Kwanza ni Mtanzania wa kwanza kwenda kushiriki mashindano ya pro table China.